mtu wa Mungu nabii pamoja na watu wote wanaotutazama. Dada huyu aliye mbele yetu alikuja siku ya Alhamisi katika maombi ya kufunguliwa. Na alichukua pia chumvi ya upako akaenda nayo nyumbani. Alipofika nyumbani aliitumia kwa kuiweka kwenye maji na kunywa. Alikuwa ana tatizo la upande wa kushoto katika tumbo, ulikuwa kimvuta sana kwa muda wa miaka minne. Baada ya kutumia chumvi hii, siku ya Ijumaa saa 12 asubuhi alijisikia kwenda kujisaidia. Na alipojisaidia katika kile kinyesi, aliona kuna kitu cha tofauti kimechanganyikana na kile kinyesi. Na baada tu ya kuchukua mti na kuanza kupekua pekua, alikuta ni chula. Na cha ajabu sasa, cha kushangaza, alimchukua na akamweka katika hili kopo na akafunga kabisa. Lakini mpaka leo chula huyu yuko hai. Hebu tuambie, unaitwa? Pili Elias. Pili Elias. Ndio. Unaishi wapi? Nimefikia Igoma kunyumbani ni Ukerewe. Nyumbani ni Ukerewe. Ndio. Lakini umefikia Igoma. Ndio. Hebu tuambie, nini kimetokea? Nilikuwa nasumbuliwa na sehemu ya ubavu, kama unabana kuna kitu kinatembea kinaingia mgongoni. Sehemu ya? Ya ubavu wa kushoto. Ubavu wa kushoto. Ndio. Nini kilikuwa kinatembea? Unasikia? Nasikia kama kuna mtoto anatembea. Unasikia kama kuna? Mna mtoto. Mtoto anatembea. Kwenye ubavu wa kushoto. Ikimeanza lini hicho kitu? Nina miaka 4. Miaka 4. Ndio. Ulikuwa unasikia nini yani? Nilikuwa nasikia kama kinatembea, kinavuta sehemu za ubavu wa kushoto. Ndio. Anasema alikuwa anasikia miaka 4 iliyopita. Anasema kuna kitu kilikuwa kinatembea kwenye ubavu, kinavuta kwenye ubavu wa kushoto. Kinapanda kama vile mtoto, kama mimba vile inacheza. Sasa yeye hakujua ni kitu gani hicho. Ehe. Kwa hiyo wewe ulijua ni kitu gani hicho? Sikujua ni kitu gani. Ehe. Nilienda hospitali wakanipima, akasema hatuoni chochote. Hospitali wakasema hatuoni kitu chochote. Hospitali na ma x-ray na ma ultrasound, CT scan, echo, sijui na nini. Hawakuona nini? Kitu chochote. Kwa sababu uchawi huwezi kuona kwa darubini. Uchawi hauwezi kuona kwa ultrasound. Uchawi hauwezi kuona kwa x-ray. Uchawi. Sasa nini kimetokea ukawa ume huyo chula sasa uliyemshikilia? Nilikuja hapa Alhamisi siku ya kufunga na kufunguliwa. Siku ya kufunga na kufunguliwa. Ndio. Alhamisi. Ndio. Hapa kwenye madhabahu. Ndio. Ehe. Nilipotoka hapa nikaenda nyumbani nikaona nitembea kwa miguu, nikaona muomba Yesu kwamba ulichukua msalaba wako Kalvari, naomba na mimi nisaidie japokuwa nimetembea kwa miguu shida zangu zote. Okay. Kwa hiyo ukafanya nini sasa? Nilipotoka hapo nikaenda kutumia chumvi. Ukatumia? Ya chumvi ya upako. Chumvi. Ndio. Ukaitumiaje chumvi? Nikaiweka kwenye maji nikaanza kunywa. Ukaweka kwenye maji? Nikaanywa. Ukanywa. Nikanywa. Ukawa na kunywa alafu unasemaje? Namuomba Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu usiniache. Tuione kabisa. Ehe. Nikao namuomba Mwenyezi Mungu. Unaona? Naomba unisaidie usiniache na haya matatizo. Bwana wengine wanatoka, je mimi Mwenyezi Mungu usiniache. Hata kuomba hawezi. Yaani hata kuomba yenyewe ni mgeni hawezi. Sasa nini kikatokea baada ya kunywa chumvi? Ulianza kujisikiaje? Kesho yake asubuhi saa 12. Niliamka nikajisikia kama nataka kwenda haja. Ndio nilienda nikaenda haja. Nikamtoa huyu chula. Chula ukamwona ametoka? Nikamwona kajisikia kwa nguvu. Tulia. Ndio. Akitokea wapi chula? Akitokea sehemu za kinyesi. Yaani ulimuona kabisa wakati anatoka ulianza kusikiaje? Nisikia maumivu kwenye sehemu za kinyesi. Ndio. Na baada hapo? Baada hapo ndo nikatoka kinyesi, ndo nikamuona chula. Wewe? Ndio. Kabisa chula ametoka kwenye kwako wewe? Ndio. Sasa ulijuaje kwamba kinyesi kina chula?
na roho inambia kwamba angalia wewe usiache, angalia kabisa hii ndio ushuhuda wako. Kwa sababu umeteseka siku nyingi hata bleed singita ngia kipindi hicho cha miaka 4. Bleed singi kwa miaka 4 tangia nisikie hicho. Jamaa anasema bleed damu, hajawahi kuona damu ya wakina mama ile kwa miaka 4. Chula ameshikilia. Yaani kilichonishtu, hem tuonyeshe hiyo chula sasa. Mweke kwenye, mweke kabisa tumuone. Ehe. Uone maajabu ya wachawi hayo. Eti na Mungu asifanye. Kwa hiyo huyo chula yuko hai? Ndiye yuko hai tangia sasa. Na alipotoka alikuwa hai huyo chula? Ndiye alikuwa hai. Wewe mama. Ila alikuwa melegea legea nilivyomwagia maji ndo akainuka tena. Kwa mpaka leo chula yuko hai? Ndio. Eti wapitishe pale watu waone. Eti unaweza kaamini kwamba huyu chula alikuwa anaishi? Eti siwezi kuamini kabisa, yani ni kitu cha ajabu. Wewe naamini baba kwa sababu I cannot believe. Siwezi nikaamini. Siwezi nikaamini baba. Eti unaweza kaamini? Siwezi nikaamini. Tafuta kitu kikubwa kabisa. Unaona eh? Mwache. Eti unaweza kaamini kwamba uchula huyu chura huyu alikuwa anaishi ndani ya nani? Eh? Eti unaweza? Huwezi amini. Siwezi kuamini baba. Eh, chula mkubwa mno. Mweke hapo kwenye box safi sana. Akili kubwa. Wewe mwenyewe muokote mwenyewe. Ehe, unaona? Piga picha vizuri hapo. Unaona? Chula huyo wa kichawi. Analuka vibaya. Eti. Haya. Haya, eti unaweza kaamini? Eh, kwa nguvu za kibinadamu wezi amini. Siwezi kuamini. Ni kitu cha ajabu sana. Ni maajabu baba haya. Madaktari eti. Kwa kweli siwezi kuamini kwa sababu hata ukitumia vipimo vya kisayansi huwezi kumuona. Chula huyu eti ni kweli alikuwa anaishi kwenye tu, ulimuona alitoka kwako kabisa? Nilimuona kwangu kabisa, kwa ile choo ilikuwa nyeupe kabisa, ni ya kuflash. Choo kilikuwa kile cha kuflash. Cheupe kabisa, wala ingia pembeni sikuja kwenye tundu pembeni kabisa hapo cha kuflash. Akamuona kwenye choo chake kabisa live mubashara huyu chura. Watu wamepandikizwa vitu. Unashangaa mtu mngie tumbo lazidi kuwa kubwa. Tumbo lazidi kuwa kubwa. Mimba sio mimba, tumbo lazidi kuwa kubwa. Tumbo lazidi kuwa kubwa. Nini? Watu wamepandikizwa vitu. Waombaji mpo? Kazaneni maombi. Kwa sababu hii hali sio ya kawaida. Unaona? Waombaji mpo? Yaani huyu anakaa kwenye tumbo lako, inawezekana? Wanatabasamu. Angetoka kwako ungefanyaje? Chula huyu. Hai kabisa. Katoka kwa huyu dada. Auamini, naweza kukupa ukaenda naye. Chula hai. Sayansi inakuaje hapo? Sayansi inakaaje hapo? Sayansi? Yeah. Au niwapatie muende naye? Niwapatie muende naye? Muende naye? Chukweni. Asije akaruka kama una upako akaingia kwenye tumbo lako. Chukua mpe aende naye. Eh? Unaamini? Ha, nani mwenye chula huyu? Sio wa kwangu. Njoo. Sema popote. Uwezi jua kilichopandwa ndani. Sasa eti unasema baada sasa hii uchula kutoka nini kimetokea? Najisikia vizuri tu wala sikia. Baada ya chula kutoka nini kimetokea? Najisikia vizuri, nimepona.
Kile kitu kinachotembea kitembei tena. Hakitembei tena. Kabisa. Kabisa. Hivi. Eti naomba wewe unaye rekodi. Ni kweli uchula alitoka kwako au tumekupa hela labda ili utoe ushuhuda wa uongo labda? Amna nasema mbele za Mungu siwezi kuweka, siwezi kutoa uongo mbele ya Mungu. Au tumefanya mchezo fulani wa kuigiza? Amna. Ni kweli kabisa mbele ya Mungu. Sawa, wale ambao mko hapa mnafanya kazi zenu, mnaweza kama muamini ibada ikisha mpelelezeni zaidi. Kama ni muongo basi mkamate. Haleluya. Haya, tusiharibu ushuhuda. Mweke hapo hapo chini sasa tukuombe. Kwa hiyo sikiliza, ametumia chumvi ile kakoroga kwa imani yake kunywa ichi ili dudu likaondoka. Kwa unasema ule ubavu hausikii kitu kinacheza cheza tena? Sikii kitu chochote, niko salama. Hebu inama hivi. Unaona eh? Tena. Hamna kinachocheza cheza tena? Eh? Hamna. Niko mzima kabisa. Unaambiaje wengine sasa? Nawaambia wamrudie Mwenyezi Mungu, hata kama wako nje waingie kwa Mwenyezi Mungu, maisha yao yaweke kwa Mwenyezi Mungu hadi kufa. Amina. Amen. Hii kitu inanishangaza sana. Kuna mwaka mmoja mama mmoja alitokaga, alitapika msumari. Siku hizi ni kiongozi wetu mzuri sana. Alitapika msumari. Ikazua gumzo kubwa kweli kwamba inawezekanaje mtu atapike msumari. Lakini alikuwa anaumwa kila siku, anasikia kuna kitu kimemkaba hapa. Haya mandoto unayoota, mara unalishwa nyama, mara una watu unalishwa sijui unakula nyoka. Unaona kuna vitu vinafanyaje, vinapandikizwa huko ndani. Kazi ya Yesu ni kung'oa. Kumbuka kuna waganga wanajifanyaga pia nao wanatoa. Ni waongo wale, wanakulia hela. Anakupiga kini macho, nimetoa konokono. Na shida yako bado yuko pale pale. Huo ni uongo, ni kini macho, lakini hii ndio original. Amen. Sasa na wewe unaniangalia kwa njia television. Huenda kuna vitu vinatembea kwenye tumbo lako, huenda kuna vitu vinatembea kichwani, huenda unasikia ganzi upande mmoja, huenda unasikia kama vile nyoka anatembea tumboni. Ninaamuru kwa upako wa Roho Mtakatifu, huyo nyoka wa kichawi, huyo konokono, huyo chura ang'oke, ang'olewe kwa jina la Yesu. Amen. Hicho kinachozuia wewe usizae tumboni na kiua kwa damu ya Yesu Kristo. Ukienda chooni kitoke kwa damu ya Yesu Kristo. Kupitia ushuhuda huu, kupitia nguvu hii iliyomfungua huyu mama, ina uhakika na pia na wewe utafunguliwa. Na itakuwa mwanzo wewe kuzaa watoto katika jina la Yesu. Sema amina.